Mkaribu mtazamaji, Rais William Ruto ametetea hatua ya kuwajumuisha wanasiasa kutoka upinzani katika baraza lake la mawaziri, akisema ni njia mwafaka ya kuleta taifa pamoja na kuafikia maendeleo. Rais Ruto, ambaye yuko ziarani pwani, ameelezea matumaini kwamba watakaopita kwenye msasa wa bunge na kujumuishwa kwenye baraza la mawaziri watafanikisha mipango ya serikali na kutekeleza ahadi alizotoa kwa Wakenya. Ruto amempigia debe waziri mteule wa madini na uchumi wa bahari Ali Hassan Joho, akisema kwamba anatarajia kuwa ataboresha sekta ya bahari na kubuni nafasi za kazi. Fanye kazi na mimi kama waziri wa taifa letu la Kenya. Mumenipatia Salim Mvurya asimamie mambo ya biashara na investment katika taifa letu la Kenya. Hawa wangwana wawili kutoka pwani, mimi niko na imani kwao. Huyu Salim Mvurya alisimamia sekta hii ya uchumi samawati kwa ustadi mkubwa. Mimi naelewa na najua ya kwamba Joho atakuja kufanya hivyo hivyo. Pia sasa nimempatia huyu Salim Mvurya majukumu ya kusimamia mambo ya biashara, mambo ya industrialization ama viwanda, na mambo ya investment katika taifa letu la Kenya. As we speak, development cannot move without movement of politics. Hawa watu wote, Your Excellency, tunaomba zile kesi za wale walikuwa wameshikwa kiholela holela kwa sababu wanaandamana. Be true to your word and I know that you will do it. Drop those cases za wale ambao kwamba walioko pale. Nilimwamini rais wetu kutoka mwanzo na paka sasa bado namwamini na naendelea kumuunga mkono. Anachokiona kule mbele mimi siwezi kukiona. Kwa hivyo nataka niseme na support, naunga mkono uteuzi wa kaka yetu Ali Hassan Joho ndani ya baraza la mawaziri. Naunga mkono uteuzi wa kaka yetu kakangu Salim Mvurya ndani ya baraza la mawaziri, na mimi msihofu, mimi nipo. Na mbali na hapo, mtazamaji, ni kwamba askofu mkuu